Na mtazamaji, wakati huo huo mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kutoka kaunti ya Makueni ameitetea serikali ya Kenya Kwanza kufuatia kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka 2024 na bunge. Akizungumza katika shule ya vulana ya Kikumini kwenye eneo bunge lake mapema hii leo, Mutuse amewasuta na siasa upinzani kwa kuwapotosha wa Kenya kuhusiana na baadhi ya vipengee kwenye mswada huo. Na mtazamaji, na huku Naibu Rais Rigathi Gachagua akiendelea kujipata pabaya akilalamikia masuala anayopitia serikalini, Naibu Gavana wa Kakamega Ayub Savula amemtaka Gachagua kujiuzulu iwapo anahisi kuhujumiwa. Alizungumza kwenye hafla moja ya mazishi Mumias Mashariki. Ule Rigathi alikuwa maono yangu bunge, ule Deputy President. Na mimi namwambia, if you cannot respect your boss, resign and go away. Serikali isonge mbele. Na mtazamaji, kunradhi kidogo hiyo picha imeganda, lakini tutakuwa tunakuletea baadaye kidogo.